ya kiburudani na mdundo heavy. It's all about to pop up the volume. Relax. And this is how it's supposed to be. Monday to Friday, saa 8 up to 5 jioni. Swags zinapokutana na vibes, tunatengeneza sound za kipekee, sound inayopenya kwa kasi ya ajabu yenye kasi ya 7G. What's up everybody, this is Power Class. Kwenye viunga vya Green City. You know what I'm saying? Scratch na vibes za hatari, madini ya kutosha yenye ujazo. Welcome to the show, Power Club. Sasa itokea issue ya show hapa Mbeya ambapo Nay wa Mitego alikuwa anakuja. Nyimbo zangu zote ambazo nimewahi kufanya ni maisha yangu halisi. Sikia wewe. Pia ningependa nishukuru kwa nafasi ya watu kuweza kunisikiliza tena. Sio kweli, inabidi tujifunze wa utamaduni na sio poa. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya hivyo, unapofanya issue kama hiyo, unakuwa unazingua. Experience yangu ya show ya Homecoming ya Rayvanny, mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamechaguliwa kuperform kwenye ile show. Nini kinaendelea? Chapter 1. Yeah, man, Tornado is in the building. What's up? Megahertz Access FM. Mbeya. Bosi wako na jari au ni mlezi wa madaraka na jeuri kiburi anakona kataka. Yeah, hakuamini hata chembe na ukimshauri kitu anasema umeota mapembe. Hataki ushauri wako, anachotaka nguvu zako na anakulipa atakacho, kama utaki nenda zako. Bosi cha kwanza yake kazi, na ukiumwa siku mbili jua umepoteza kazi. Bosi wako ni real au ni boss wa mchongo? Yani naye na bosi wake anempa michongo, wanaitwaga mtukati. Bosi anajua unalipwa kumbe unambulia laki. Wanapenda sifa, ukiwasifia pesa wanakupa faster. Wanapenda kula bata ila bili kizidi wanasepa na kuacha. Una mabosa dipendacho na kaba, na miaka mingi una hata mkataba. Yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba. Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Kwani yupoje? Kwani yupoje? Kwani yupoje? Kwani yupoje? Bosi mcheza kamali, usiombe aliweka sinoni. Kazini kakunjandika, mshahara mpaka tarehe 50. Bosi Mungu mtu, bosi hana utu, bosi ngumi mkononi. Ukizingua tu matusi nguoni. Na kuna wale wapenda down, akutumie ndo pate contract kazini. Hawapitwi na kitu fast ukiwapa kisogo. Haijalishi we ni flat au chogo. Asa nambie bosi wako na huruma au mkatili. Bosi ana kifua au hana siri? Yani bosi fija ligadishi, siri zako natema kama tapishi. Wengine mabeski chizi, mkikutana mnapiga story shazi. Sio wanafiki, sio wa binafsi, dili kijipa mnagana kiroho safi. Yeah, bosi wako yuko vipi? Una mabosa dipendacho na kaba, na miaka mingi una hata mkataba. Yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba. Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Kwani yupoje? Kwani yupoje? Kwani yupoje? Bosi hana utu, mkononi. Ukizingua tu matusi ya nguoni. Na kuna wale wapenda down, akutumie ndo pate contract kazini. Hawapitwi na kitu fast ukiwapa kisogo. Haijalishi we ni flat au chogo. Asa nambie bosi wako na huruma au mkatili. Bosi ana kifua au hana siri? Yani bosi fija ligadishi, siri zako natema kama tapishi. Wengine mabeski chizi, mkikutana mnapiga story shazi. Sio wanafiki, sio wa binafsi, dili kijipa mnagana kiroho safi. Yeah, bosi wako yuko vipi? Una mabosa dipendacho na kaba, na miaka mingi una hata mkataba. Yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba. Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Asa nauliza bosi wako yupoje?
bosi wako yupoje? Bosi hana utu, bosi ngumi mkunafsi, dili kijipa mnayana ko vipi? Una mabosa dipendatu anakaba, na miaka mingi una hata mkataba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba. Asa nauliza bosi wako yupoje? Uko vipi? Una mabosa dipendatu anakaba, na miaka mingi una hata mkataba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba, yani ni kama vile unafanya kazi kwa baba. Asa nauliza bosi wako yupoje? Bosi wako yupoje? Oya, kwani kazini ambako unafanya kazi wewe bosi wako kukoje huko? Bosi wako yukoje? Si ndio? Mantonardo. Yeah. Kwenye taasisi ya burudani mshikaji wetu tulikwambia tutakusanua baadaye tutakuwa live and direct kutokea 101.9 Access FM na our brother from our own home anaitwa Mantonardo. Yeah. Na miss naga story mingi kwenye chapter 1. Chapter 1 ni ya kaka mkubwa na inasimamiwa vizuri sana. So kabisa my brother tuko na Gas Electronics by the way. Oh yeah. I don't know guys bana. So right now kwenye ma story chapter ya kwanza na Mantonardo, so far ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya kazi muda mrefu kwenye ile game King Kedi Ngosha Msafi. Na ashatoa magoma mengi sana mshikaji. Tukapita naye sana kwenye home base show, tumekuwa pale mpaka saizi mchizi leo ameachia brand new joint kwa mara ya kwanza. Sasa tumesikia kwenye taasisi ya burudani, lakini ngoma imetoka so far na 2 days tangu Ijumaa tunabonga na mchizi kwenye hizi mbanga, ushanielewa? Moja kati ya story ambayo natamani tuanzie kwa mshikaji before kupiga story kwenye ngoma ya bosi wako yukoje na shikama hizo, atuambie kwa nini hapa kati alikuwa amechimba na nini amekaa kimya na shikama hizo. So tutaanzia hapo na mshikaji wetu bana. Mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye taasisi ya burudani kusini mwa Tanzania, Power Club Show. Taasisi ya burudani ndo mchongo ambao kusini unabamba kupita maelezo. And of course right now ni ma story kwenye chapter ya kwanza na Mantonardo. Na mweka sawa hapa ili tuondoke na mchizi na nini. Mweka sawa kwenye line na mtafute mshikaji wetu bana ili tuondoke naye tuweke sawa na ishi kama hizo. Basi yes, nishampata Mantonardo 8087 yeah. Mantonardo nakupata. Mambo ni aje Jo? Kama mkubwa ni aje upande huo? Bwana bomba mzee wangu. Uko live kupitia 1009 Access FM right now. Ni story kwenye chapter ya kwanza mshikaji wetu bana Mantonardo. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kwenye game size Bongo Flavor Tanzania na nje Bongo pia. So before ma story kwa mengi, tuambie mshikaji wetu bana, hapa kati ulikaa kimya. Nini kilipelekea kukaa kimya mshikaji wetu? Bro, ni majukumu tu ni majukumu hapa na pale yaliingiliana, lakini haikunifanya niache muziki, unajua Kwa mbanga ni nyingi, unapokuwa binadamu mambo ni mengi, kuna vitu vinaingiliana, lakini thanks God I'm back. Oh yeah. Hivi msanii ukiwa unafanya kazi, labda umetoa ngoma zako 3-4, ya kwanza ya pili zote zikaondoka zikaenda sokoni, then baadaye ukapiga kimya kwa sababu tu harakati zingine naishi kama hizo. Kuhusu mashabiki zetu tunafanyaje kwa ambacho kimetokea, wanakosa ile msosi ama testi ambao walizoea kutoka kwako? Hiyo ni shida kwa sababu kuna vitu unakuwa navipoteza. Kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanapotea, na ndio maana nikawa nimerudi vizuri kama unavyoona goma hilo. I hope mashabiki watanisamea kwa ukimya na watanipokea tena. Bwana, kwenye single track ya bosi wako yukoje, ngoma ukisikiliza ipo kwenye side mbili. Side ya kwanza ni mtu ambaye anaenjoy na bosi wake Mnyamwezi, bosi ambaye ana vitu vingi, kila kitu kimekaa sawa, so maisha yanaendelea. Alafu kuna side ya pili ambayo bosi Miayusho, mshahara mpaka tarehe 50, sometimes miezi 3-4, siku 60 naishi kama hizo. Then kuna bosi ambaye no mkataba, yani unafanya tu kazi ile kawaida. Kwa nini kwenye side zote mbili? Iko hivyo kwa sababu unajua unapokuwa msanii unakuwa unaimba vitu ambavyo vipo kwenye jamii zimekuzunguka, unajua Kwa hiyo nimejaribu kuweka side zote kwa sababu wote hao mabosi wapo. Kuna bosi wa design kama hivyo, kuna ambaye ana mambo mengi anakusikiliza, kuna mwingine vurugu nyingi hivyo, ndio maana nikaweka pati zote mbili huko ndani. Ulikutana na mshikaji akakusimulia ambavyo anaishi na bosi wake,
au ni experience ambayo wewe umeishi na bosi zako? Ni experience bro. Mwenyewe pia nimepitia tofauti, kwa hiyo sometimes unakutana na mtu anakuhadithia hivi, unakuta huyu mtu kumbe hichi kitu alichopitia hata mimi nimeshakipitia. Kwa hiyo naona kwamba jamii inahitaji nifanye hivi. Bwana Mantonado, mimi bwana, turudi kwanza nyuma kidogo. Nikipita kwenye akaunti yako ya YouTube, kuna ngoma kama 3 hivi. Ndio. Na wewe umeanza game, kwa according to YouTube umeanza game miaka 4 iliyopita. Mimi na swali kubwa sana yani. Unajua kwa teknolojia ilikofikia saa hizi, wakati unaachia ngoma karoge tena, wakati unaachia ngoma inaitwa fanya yako ambao uko na Mo Music, kwa asilimia kubwa naamini ndani ya hii miaka 3 uko umerekodi ngoma nyingi sana. Ndio. Si ndio? Ugumu unakujaga wapi kwamba yani kama una bewa lako la ngoma za kutosha, hata kama kuna mbanga hazijakaa sawa, lakini account inadai maji, so unaweza kawa una release ngoma baada ya ngoma? Au shida ni nini? Yani kwa sababu nimeona wasanii wengi sana kakimya kweli, lakini kukakimya wakati una mawe ambayo yalikuwa tayari yanaweza katoka, and then wewe kaendelea na mbanga zako zingine. Huenda labda hata hizo ngoma ambazo unazitoa katika mambo yako ya magumu labda ndo zikasofu na mbanga zako. Yani nataka kujua ugumu unakuaje, yani kwamba unapopitia changamoto fulani, ina maana huwezi ukaachia ngoma yote ikaenda mjini mashabiki zako wakaifuatilia, kwa sababu account yako iko active sana. Ya hapo unajua shida inakuja, unajua muziki unahitaji time. Unahitaji time, unahitaji promotion, unahitaji vitu vingi, na hivyo vitu vyote lazima vikukute huko on time pia. Sasa mimi kuna vitu kidogo viliingiliana kikazi, kuna vitu kidogo viliingiliana vikaniweka tight sana, ndio maana nikaona hata kama nitaachia jiwe basi si ndio pata time ya kuifanyia promotion, ndio maana ukanikuta nikaa nimetulia hivi. Ukiachia nyimbo lazima uifuatilie promotion huku na huku ili watu waone uko serious. Sasa unaachia nyimbo afu tena ukitafuta upatikane online, inakuwa sio issue. Sawa, lakini I think kwamba kama unafanya ngoma kila siku au mpaka unamaliza mwaka unaweza kutengeneza ngoma nyingi, si ndio jie? Kuna uwezekano tokio unapitia mbanga fulani unaweza ukachia ngoma, kwa sababu saizi tayari mitandao ina uwezo wa kugenerate muziki wako wewe. Unajua? So ni swala wewe kuzungumza na watu ambao ni distributors, lakini cha msingi ni kwamba tu unaweka tu ratiba na ngoma iachiliwe kipindi fulani, basi mitandao ina generate ngoma yako, watu kama wanakufuatia. Actually mimi kwa nini nimesema hivyo, kwa sababu nimeona ngoma yako hii mpya ina numbers nzuri ndani ya siku 3 tu, ambao hizo namba kuna baadhi ya ngoma kama ngoma moja ina namba ambayo sawa na hiyo na imezidiwa, ambayo yenyewe ina miaka 3. So unaweza kuona kwamba account yako bado iko very active. Kwa hiyo maana hii inadai mzee wangu, umeona bwana? So inabidi tuendelee kuweka effort kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunailisha account na watu tunapata ngoma kibao. Nimeona picha zako huko na Country Wizi. Vipi, kuna collabo au vipi? Hizo picha zimekuwa pinned bwana kwenye account yako ya Instagram. Of course wako wengi, yupo Kiba, yupo Juma Nature. Kuna uwezekano wa kupata project za kushirikiana moja kwa moja na baadhi ya mastamba au tumekuona uko nao kwenye picha? Hizo kweli hao niko nao karibu kama hivyo ulivyoona, lakini unajua kila kitu kina utaratibu. Kwa hiyo siku vitu kikaa sawa itaelekeza vitakavyokuwa. Tunado kwenye kuachia kazi, kufanya promotion na vitu vingine viende, mzee wangu. Nakumbuka the time wakati Roma Mkatoliki anapitia challenge ya the time wakati ndo ule ametoka kutekwa kwa maelezo yake na nini, ametoka yuko zake huru na nini, alikuwa anaachia magoma sana, alafu his wife ndo alikuwa anafanya hizo promotion. Yani kwenda kwenye medias, kupush kwenye social media, wife ndo kwa anazurula. Point yangu Tornado ni kwamba haiwezekani Tornado ukawa na management wakati wewe unapitia challenge maybe ya yoyote ambayo itakufanya usikae front, kukaa kuna mtu ambaye anaweza kaa na push kazi zako. Tumeona hata kwa wasanii wengine pia, unakuta though msanii anakuwa asemi kama alikuwa anaumwa na nini, unakuja kuambia baadaye kwamba wewe hivyo unajua wakati ngome inatoka nilikuwa naumwa, mimi nilikuwa napoa tu ndani, afu manager labda washikaji ndio kunazungumzia ngoma, ndio mimi ngaja kuzungumzia baadaye. Hii unaionaje mshikaji wetu?
unajua bro, hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi ya hasara. Unajua kila mtu anataka kuwekeza sehemu ambayo anaona hela ipo. Okay. Kwa kikubwa ambacho sasa hivi nafikiria ni kufanya ngoma ambayo itawashawishi watu waone yes, hapa pana kitu. Ndio maana unaona nimekaa kimya, lakini nimerudi kwa nguvu, na hapo itakuwa back to back. Nitaendelea tena kutoa madude na yatasikika. Oh yeah. Sasa hizi tuna clue ya kufanya nao kazi, manager maybe, washikaji na nini, marafiki ambao ni official tunafanya nao kazi kwenye kupromote ama kuuza muziki wetu. Yeah, niko na my brothers, so manager, lakini ni watu ambao wana support harakati zangu. Okay. Oh yeah. Naomba sana guys bana, kama ndo kwanza una join, unasikiliza Access FM Radio, taasisi ya burudani kusini mwa Tanzania. Bana, mzigo unaitwa Power Club, tuko near now mpaka baadaye time saa 11. Mimi naitwa Jinaski Faru Mnyama, mtu mnoma kabisa, Mbeya finest boy. Niko na mamen King KD, ngosha msafi kabisa wa radio. Chapter ya kwanza tuko na Mantonado. Saizi kipande cha bongo da asiri mzee, ama wapi saizi? Sasa hivi niko Mwanza, lakini next week nitaingia town. Okay. Naomba sana mshikaji wetu bana. So plani za videos nowadays kwenye social media, videos zimekuwa zinaondoka sana kuliko audio. Na tumeona kuna baadhi ya wasanii akitoa kazi zipo kwenye kategori 3. Yaani kazi unakuta ina visualize video, ina dance video, ina lyrics video, afu kuna official video. So unakuta video 4 zinakaa pale mjini YouTube na zote zinaondoka na watengeneza mkwanja. Plani zikoje kwako wewe kwenye video, namna ya kuzipromote pia ziondoke kwenye mitandao? Unajua brother, sometimes sisi ambao tunajisogeza wenyewe na tunategemea ma brothers, sometimes vitu vinakuwa tight. Unajua nimekaa muda mrefu sana. Oh yeah. Na ndio maana nikatanguliza hii visualizer ili labda watu wasione ni aje, lakini video inakuja. Unakumbuka kwenye fanya yako ile na Mo Music nilisema nitafanya video kwa kutegemea nitatafuta hela nifanye video kubwa. Mwisho wa siku mambo yakaenda tofauti. Kwa hiyo nimewatangulizia kwanza hiyo visualizer, baadaye najipanga, nadhani video itakuja soon. Okay. Basi sio mbaya. Kwangu mimi naona sio mbaya, tofauti na mtu ambaye anaweza kaiweka tu audio, unajua kabisa. Lakini Mantonado kaweka kabisa visualize na uzuri zaidi, unaona pale lyrics tunamuona mwenyewe, so it's a kind of freestyle video, so mbaya pia. Yeah. I don't know Mantonado mzetu bana. So anything cha mwisho kwa wakazi wa Mbeya saizi nyanda za juu kusini, watu ambao wana enjoy kupitia Access FM Radio 1009 Power Club show? Bana, mimi ninachoweza kuambia tu mashabiki wanipokee, nimerudi tena na this time sintokaa tena muda mrefu, nitaendelea pia. Nashukuru jinsi gani wanavyoonyesha love kwa YouTube na sehemu zote, nashukuru sana. Oh yeah. Watu ngoma unaipateje mshikaji wetu? Ngoma ipo kwenye digital platform zote, Boomplay, ukiingia YouTube, ukiingia Audiomack, kote ngoma unaipata, Spotify kote inapatikana ngoma. Okay. I don't know my brother, asante kwa time yako. Major shout out kwa changamoto ambazo umezipitia, then baadaye ukazisolve mambo yakakaa sawa mshikaji wetu. Nashukuru sana kwa support yenu bro. Haina noma mzee, pamoja sana. Oh yeah man, anaitwa Mantonado, kaachia ngoma yake mpya kabisa, ina siku 3 tu. Ngoma hii imeachiliwa siku moja na ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Wewe. Mbona sasa. No sana. Sema unasikia kali. Yes of course ngoma ni kali na ni energy ya ushujaa, yani unajua kama nilivyoongea mwanzo, profile ya Mantonado na compare na profile ya Harmonize so far ziweze kufanana, lakini ni ujasiri tu kwamba mimi nampandia Harmonize. Kwani nani bana, mimi naweka ngoma yangu mimi na mashabiki zangu. Yeah. Naomba sana. Tuko na Gas Electronics kupitia chapter 1 ambapo tunapiga story na Mantonado. Gas Electronics bana wanakwambia